Ujambo mpenzi mtazamaji na karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Mjadala mzito umeibuka bungeni kufuatia hatua ya mbunge Mwita Waitara kusimama na kuwasilisha malalamiko makali mbele ya mwenyekiti wa kikao akitaka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya mbunge wa upinzani kutoka Zanzibari, mbunge Simai, ambaye anadaiwa kutoa kauli za kichochezi na kuleta mgawanyiko bungeni. Mwita Waitara alieleza kuwa mbunge huyo alidai kuwepo kwa mtu anayeitwa Yuda ndani ya serikali kuu ambaye amemsaliti Rais Samia Suluhu Hassan, jambo linalofanya kuwepo kwa umuhimu wa mtuhumiwa huyo kutofichwa bali kuwekwa wazi mbele ya wabunge wote ili ashughulikiwe kisheria. Mbunge huyo alikumbushwa kuwa mwanasiasa huyo wa Zanzibari alikuwa na historia ya kutoa maneno yasiyo na staha, kwani aliwahi kumtukana kiongozi mkuu kule visiwani kabla ya kupata fursa ya kuingia katika bunge la muungano wa Jamhuri ya Tanzania, ambapo mara tu baada ya kufika alianza kuleta migawanyiko na mifarakano iliyoharibu taratibu za nchi. Katika maelezo yake, Mwita Waitara alipendekeza kuwa mbunge huyo atimuliwe mara moja na kutoka ndani ya bunge na nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine mwenye heshima anayeheshimu katiba ya Zanzibari na viongozi wote wakuu wa kitaifa. Mwita alisisitiza kuwa viongozi wote wakuu watatu wa serikali ambao ni Rais na Amri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, makamo mwenyekiti wa rais ambaye ni msaidizi mkuu, pamoja na waziri mkuu Emmanuel Nchimbi ambaye ni mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, wanaheshimiwa na kuungwa mkono kikamilifu na wabunge wote. Mwenyekiti wa bunge alilazimika kuingilia kati na kuamuru mbunge huyo kukaa chini ili kuruhusu kikao kiendelee na ajenda kuu ya siku hiyo ambayo ilikuwa ni kujadili bajeti kuu ya serikali badala ya kuendelea na malumbano ya kisiasa. Hata hivyo, mbunge huyu alisisitiza kuwa masuala hayo yanaleta kero kubwa na shinikizo la damu kwa viongozi, kwa sababu shuleni walifunzwa namna ya kuongoza watu, kujenga hoja za kizalendo pamoja na kuwajibika kwa niaba ya wananchi wengi wasio na sauti. Alionya kuwa nchi isigawanywe pasipo na sababu ya msingi na ukakumbusha usemi wa Rais mstaafu Jakaya Kikwete kuwa watu waliokula na kushiba wasijaribu kuiharibu nchi kwa maslahi binafsi. Mbunge huyo alieleza kuwa rais amefanya kazi kubwa na wabunge wanamsaidia kushauri namna ya kukusanya kodi kwa ajili ya maendeleo, na anakaonya kuwa sumu haionjwi, hivyo mpasuko huo unapaswa kukomeshwa mara moja kabla haujaleta madhara makubwa kwa taifa. Mjadala huo uliendelea mbali zaidi, ambapo mbunge huyo alitoa mfano wa kipindi alichokuwa akihudumu kama naibu waziri wa muungano na mazingira, akieleza kuwa alitembea Zanzibari na kupokelewa vizuri sana bila kuwepo na mtangane au upaguzi wa aina yoyote ulioshuhudiwa wakati huo. Aliongeza kuwa Watanzania wanatazama mwenendo wa bunge na vijana wanaofuatilia kumbukumbu rasmi za bunge, hivyo ni marufuku kwa wabunge kukutanwa ama kutukanwa kwa mambo yanayoweza kutatuliwa. Alishauri kuwa kiongozi yeyote anayetaka kutoboa mtumbwi ili wote wazame anapaswa kuondolewa haraka ili Rais Samia Suluhu Hassan, Daktari Emmanuel Nchimbi na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, wabunge pamoja na viongozi wote wabaki salama wakimtelekeza ama wakitekeleza majukumu ya kimaendeleo kwa manufaa ya taifa la Tanzania. Bunge lilirejewa majukumu yake makuu matatu ambayo ni kuishauri serikali, kuisimamia serikali pamoja na kuiwajibisha serikali
pale inapobidi baada ya kupokea ushauri wa kibunge. Katika ufafanuzi wa kisheria, mbunge huyo alirejea ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayopiga marufuku chombo chochote nchini kutunga sheria yoyote na kibaguzi, iwe kwa njia ya moja kwa moja au kwa madhara yake. Mwita alisisitiza umuhimu wa viongozi kupima maneno yao kabla ya kuyaongea, kwa sababu hata kama mtu ana nia njema, lazima aangalie maneno hayo yanapokelewa vipi na watu wenye uelewa gani ili kuepusha kuwachanganya wananchi. Mwanasiasa huyo vilevile alikumbusha historia ya muungano wa tarehe 26 Aprili mwaka wa 1964 ambapo waasisi akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume walikubaliana kuachia ngazi ya kuunda taifa la Watanzania. Alieleza masikitiko yake kuwa habari za Utanganyika na bendera yake zimeanza kuonekana siku za hivi karibuni, na anataka misingi ya waasisi iheshimiwe badala ya viongozi kuongea maneno yanayowezesha kulewa madarakani au kuvumbiwa baada ya kula. Alionya kuwa jambo la kugawa Watanzania haikubaliki, na akashauri kuwa masuala yote yanapotokea yanapaswa kupimwa kulingana na mahali yanaposemwa, mtu anayesema pamoja na mapokeo yake ili kupata majibu sahihi. Kuhusu swala la mapambano dhidi ya rushwa, mbunge huyo aliguzia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329 inayofafanua kuwa rushwa ni adui wa haki, misingi inayopatikana pia katika vitabu vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alieleza kuwa wakati waziri mkuu akifanya ziara maeneo mbalimbali nchini kusikiliza malalamiko ya wananchi kuhusu ubadhirifu wa fedha za kodi unaofanywa na watumishi wa umma na kuagiza watuhumiwa wakamatwe, kauli za viongozi wengine zinazikanza na maagizo hayo. Mbunge huyo alionyesha kidole waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kwa kudai kuwa baadhi ya viongozi wanadai wanaopinga rushwa ni wale ambao hawajalambwa asali au hawaupo jikoni, jambo linalokiuka sheria za utumishi wa umma zinazokataza viongozi kutoa kauli zinazopingana na uwajibikaji wa pamoja. Aliongeza kuwa serikali ina viongozi wa taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa, mawakala wa mikoa na mawilaya, pamoja na klabu za wanafunzi shuleni zinazofundisha kupinga rushwa. Hivyo kauli zinazotetea ulambaji wa asali zinaleta mkanganyiko mkubwa wa kimaadili. Mbunge huyo pia alikosoa kauli iliyotolewa hadharani na katibu mkuu wa habari, ambaye aliwaambia watumishi wa umma katika kikao rasmi kuwa mtumishi yeyote atakayevujisha siri za serikali ataokotwa akiwa amekufa, jambo ambalo alipaswi kusemwa na mtumishi wa umma mwenye uzoefu mkubwa serikalini. Aliidhimisha kwa kueleza kuwa viongozi wenyewe ndio wanaowachanganya wananchi, vijana na wanafunzi, na anasisitiza kuwa nchi ni ya wote na viongozi wanapaswa kuchukua hatua na kuchunga ndimi zao ili kulinda umoja wa kitaifa, kama ilivyokuwa ikifanyika zamani ambapo viongozi waliopinga muungano waliondolewa haraka kwenye nafasi zao.